Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kajiado wamewakamata washukiwa wawili wanaoshukiwa kufanya biashara ya kuchinja na kuuza nyama ya punda kwa wakazi wa jiji la Nairobi. Kesi za punda kuchinjwa katika kaunti ya Kajiado zimezidi kwa kiasi kikubwa, huku watu kadhaa wakiwapoteza punda wao katika hali ya kutatanisha. Na watu wawili wamefariki katika kijiji cha Kapchanga, kaunti ya Kericho, baada ya kula mzoga wa ng'ombe aliyoshukiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa kimeta. Wakenya wengi wamekuwa kijunulia nyama mifugo ambayo haijakaguliwa na maafisa wa afya, pasi na wao kujua uhalali wa nyama wanazokula. Na haiko tofauti pale maafisa wa polisi kutoka eneo la Kitengela walipotia nguvuni washukiwa wawili walikuwa wamebeba nyama ya punda yenye uzani wa zaidi ya kilo 1000 ambayo ilikuwa ikiletwa katika soko la Bama hapa jijini Nairobi. It is unfortunate that Nairobians are being fed with the dungies by people who don't care. This is very bad. Jumla ya punda 7 waliuawa baada ya kuibwa kutoka kwa wamiliki wao kutoka eneo la Isinya na Kitengela. Na baada ya washukiwa waliohusika na uchinjaji wa punda hao kuhojiwa na maafisa wa polisi kuhusu kule walikokuwa wakisafirisha nyama hii. They are saying that the work was just to transport to the destination Bama where they had been hired to take them to. Kukamatwa kwa washukiwa hawa kunajiri wakati ambapo wenyeji wa kaunti ya Kajiado, hasa katika miji ya Isinya na Kitengela, wamekuwa kilalama kuhusu kupotea kwa punda wao katika hali ya kutatanisha, ambao wengi wao huishilia kuchinjwa na kufanywa unyama wa aina hii, huku wamiliki wakikosa huduma za punda wanaowategemea kwa kazi zao za kila siku. Kinaya kikubwa ni kwamba unyama huu umefanyika siku moja tu kabla maadhimisho ya siku ya punda kote ulimwenguni. Kwingineko, watu kadhaa wa familia moja wamelazwa katika hospitali ya Sigowet huko Kericho baada ya kula nyama ambayo haijakaguliwa. Wakenya wametakiwa kuangalifu na kuepuka kula mizoga na nyama ambayo haijaidhinishwa na maafisa wa afya.